Hatua ya pili ya ujazaji wa fomu ya dodoso kuhusu changamoto za vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vilipata mikopo ya 10% ya mapato ya ndani, lakini hii fomu mahususi kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Karatu. Utakumbuka vizuri fomu yetu ya kwanza tulisema, video yetu ya kwanza tulipitisha kwenye fomu nzima, kwa maana sehemu za fomu, lakini mahitaji ya fomu inahitaji kujazwa vitu gani. Sasa hii sehemu ya pili nitakupitisha kwenye namna ya ujazaji. Namna unaweza ukaiprint ukajaza taarifa zako, lakini ukatoa copy na kana moja ukabaki nayo ofisini kwa ajili ya kumbukumbu zako, lakini nakala nyingine unaituma kwa division ya maendeleo ya jamii kwa ajili ya kufanywa kazi na vitu vingine. Sasa hapa mimi nitakwenda kujaza kutumia Adobe Reader ambayo yenyewe inaniruhusu mimi kujaza, kwa maana kuandika hapa. Kwa hiyo nitakwenda kujaza, kwa mfano jina la kundi changu hapa nitaandika labda hapa maua mazuri labda youth group. Sawa, nitakwenda kuandika aina ya kikundi, nitasema kikundi cha vijana. Sawa, nitakwenda kuweka mwaka wa usajili, nitasema mwaka wa kikundi labda kimesajiliwa 2020. Tukija kwenye namba ya usajili, labda nitaandika pale namba yake ya usajili wa kikundi hiki, labda itakuwa hivyo. Labda nitaandika hivyo, nitaandika youth group hivyo, maua mazuri labda 01 hivyo. Labda ndo namba yake ya usajili, kata gani, nitatoa mfano pale, kata Banyabara. Sawa, kijiji gani, kijiji labda ndo hicho jina lake. Lakini pia tutaenda kwenye idadi ya wanachama, labda lisi wako 8, mchangano wake tutasema wakiume wako 4, wakike pia wako 4. Kwenye jina la kiongozi wa vikundi labda tutaandika pale jina lake, labda anaitwa passport size, lakini jinsi yake labda tutakuwa sema ni ke, namba yake ya simu labda suri hiyo hiyo. Halikadhalika katibu wake pale tutamwita labda labda tutamwita jina lake hilo Bolozima, au labda ni me. Lakini tukija kwenye jinsi yake na nini namba yake ya simu, tutaandika labda namba hiyo. Tukija kwenye mwazini, labda hata jina lake labda tukamwita Kilimali, jinsi yake labda tukamwita ke pale, na namba yake ya simu tukaweka ikawa hivyo. Mradi uliombewa fedha, labda tuseme uendeshaji wa biashara bodaboda, kiasi cha mkopo labda tusema labda alipata milioni 10. Sawa, tarehe ya mkopo labda tusema labda tarehe 20 Julai labda 2022. Kiasi cha marejesho labda huyu bwana kikundi labda kimerejesha milioni 1 tu nje ya hiyo milioni 10 waliopewa. Tukienda kiasi cha deni, na maana kama milioni 1, maana tunamdai huyu kikundi hichi milioni 9. Sawa, mwaka wa mkopo tutasema pale mwaka labda ilikuwa 2022, muda wa mrejesho wa mkopo. Kama mwaka umeisha, basi nasema umepita, umepitiliza. Changamoto, tunakuja kuonyesha changamoto. Hii changamoto unaweza kukutana na hali halisi ambayo unakutana nayo kule, labda changamoto pikipiki, kikundi kimezandika pikipiki zimewekwa leani na kadhalika, utaandika pale. Na mapendekezo yako labda ndio utasema pale, ingiza kushirikisha uongozi kata na kijiji, utaandika kutoka na hali halisi. Lakini mjazaji pia utasema kwamba fomu imejazwa na nani. Mfano hapa mjazaji wa fomu ni huyu, kwa tutamweka hapo, lakini cheo chake pale nani utasema. Na chajini chake kama umeprint utaandika, lakini kama hivyo unaweza kaandika initial tu, tarehe utasema pale, labda tarehe 29 hiyo. Kwa ukimaliza una submit form yako kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Asante.